wewe nitakupa dakika. Rere tororete githurano ini kinene mwaka ukite. Atogori ya matiganite kaunti ya Garissa mwigite kuri na wagagu au hagukua ugitiri. Uri aurekira aikari guaya. In this county, we have had issues of illegal firearms, even in this town itself. Illegal firearms in the hands of gangs and criminals who are marauding around, protecting land. I don't know for what. Atogoria ya mwegete kure na ikudishi yobete na kwa bereri ya kwa haithi ya ikari matora ine. Itanya rerego itira matame godayene. We want to challenge the leadership, including myself. Let us address that issue because there are so many people who have been killed in Garissa town. There are women who have been raped. People cannot, you know, land has become very, very serious. This town land is becoming a very serious. We want peace, we want stability, we want development, we want honesty, we want inclusivity in everything that takes place here. We as leaders, we are happy to serve the people in an honest, in an open, in a transparent manner, Bwana Commissioner. So Bwana Commissioner, ours as leaders, we are pleading with the security team. Now that we are going closer to election again, we want peaceful elections to take place in this county. Maiki tiho ya rere bre ya mutogori wa thitagoshi ya mwege Nurdin Haji. Ure weki nye tigo gona ine rere ya kabini ya kuhinyere ya gotigithi ya metugo mehetuke ni mahida. Takugimari ya toiretu. Lakini tume take note. Mimi kama mkazi wa Garissa, najua kwamba hilo jambo liko na shida hiyo liko. Na kwa hivyo, tutajaribu sisi kama viongozi wa hapa kukaa chini na kuona kama tunaweza kupata suluhisho. Sindio? Ili kila mtu awe anamiliki ardhi yake kwa haki. Kila mtu. Manake Garissa ni ya kila mtu. Kwa hivyo sisi, tutajaribu kutafuta hiyo suluhisho. Na mimi mwenyewe nitajaribu kuhakikisha kwamba viongozi hawa tutaenda hata kama ni kwa Cabinet Secretary Matiangi, tuende tumuone kwa hili jambo la ardhi kabla halijaharibika na kabla halijaleta madhara kwa kila mtu. Mwigite wagagu uyewe yumiragia hede ya idhurano. Kore atumia na shianama tigago makegireka. Na kukireo makeada thirikari kwekirira ugitiri. Na kunino kwa ikudi isho na ihenya niguwathaye ugashiridhio matura ine. Hado ine ha Inoro TV. Jitago Wajiku Wakimani.